Yes. Yes. Nataka mpatie soda ya Fanta. Hallelujah. Fungulie soda ya Fanta. Haraka sana. Bado. Hicho mkaa chini bado. Kaeni. I want us to pray. Kama uko press nataka kwenda choo kibia. Urudi hapa, we want to worship for just one day. Nataka uwepo wa Mungu ukishuke hapo. We are celebrating the birth of Jesus Christ. Please keep your back. We are in the session. And we are just about to visit, but to invite Bishop. And listen to me very carefully. I give you a sample. What you want to do is, you are better than me in so many ways. You are better than me in dancing. You are better than me in clapping. You are better than me in entertaining. You are better than me in worshiping. So I want us to worship together. Wangapi wako tayari? Are you ready? Yeah. If you are ready, then we can worship together. Yes. Chukua hiyo. Mr. President, I want you to go out and tell them to come. Keyboardists, we need a good sound. We need a good sound. Sasa ikifika saa ya worship the Lord, I need it to be worship. Na sauti ambayo inaleta roho, sio ile ya juju. Then the dance crew. Baada ya sisi, baada ya bishop na mama bishop kuongea kwa dakika tano tano tu. Then the dance crew tena ina entertain as we continue. Because I'm going to call after that the CEO of Western Yota TV, ambaye pia atapresent leo. That's why atapresent it kidogo na watu wake. Because it is, yes. Sindio? And then from there, I'll throw my weight back to the Jikoni so that it can be entertained. Aya. Dr. Rosalind, are you ready? Wangapi wanamkaribisha Dr. Rosayun kwa wimbo mmoja kali kali kali, na atasaidiwa na mama na mimi ni muimbaji hodari tu, sijawahi imba tu kuona mimi naweza imba mpaka haya. Anyway, mimi naitwa Sidra Lumumba. I'm too cool. You need to get a dance. This is what I'm going to do. Hey, Nataka want to water dance. Okay. Wageni wapewe vinywaji. Wale ambao wako na vinywaji, tafadhali wageni wameingia. Dr. Osayu karibu, mama karibu. I'm
Thank you.
tunaendelea moja. Bwana wa mabwana umeinuliwa. Hapo ndio tunataka kuinua Yesu sana. Nani ametoka? Haya, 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 haya. Today is not the time of preaching. Today is the time of celebrating.
Kila kitu na wakati wa? Kila kitu na wakati wake. I just want to say something. That Jesus is the reason for the season. Who can help me say that? Jesus is the reason for the season. Can we say it again? Jesus is the reason for the season. Kitchen, Jesus is the reason for the season. Kwa sababu kama angezabiwa. Hey, kama angezabiwa, hatunge sherekea sikukuu. Hatunge ona Christmas. Lakini because alizaliwa, then we are able to celebrate because he was born. So those who are not saved, kama ujaokoka, don't you try ever to celebrate our Jesus. Mtu angalie yule karibu na muulize umeokoka. Angalie yule karibu mwambie umeokoka. Kama hujaokoka usijaribu kucelebrate. Mwambie Christmas ni ya watu wameokoka. Wengine wanaangalia ndani ya fence. Wako ndani ya fence. Kwa maana hawajaokoka. Lakini sisi kwa sababu tumeokoka. Tumepewa kibali cha kucelebrate. Ndio sababu mtu alisema sijui ni director alisema. Watu wanaenda mpaka wanakunywa na kufa. Unaona sasa Christmas inaoga. Lakini sisi Christmas haijui. Kumbana tumeoko? Without Jesus, no celebration. Without Jesus, no Christmas. Without Jesus, no life. Without Jesus, no nothing. Praise God. Amen. Sasa wana wako happy. Those who are happy. If you are just happy. See, just stand up if you are happy. And you know it. You just stand up if you are happy and you know it. Just stand up. If you are happy and you know it, just stand up. If you are happy and you know it, just stand up. If you are happy and you know it. If you are happy and you know it, just stand up. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, I know you want to show.
la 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 la. If you happy, I know. And you really want to show. If you happy, I know. If you happy, I know. Clap your hands. If you happy, I know. Clap your hands. Happy, I know. And you really want to show. If you happy, I know. Jump up. If you happy, I know. Jump up. If you happy, and you really want to show. Iguana, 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 Igu
Let us have a seat. Let us be seated. That is what we call celebrating Jesus Christ. Sasa, let me tell you something. This word Jesus Christ, what when I just announced I live on our own at this. What about the constipation? You would have like Jesus, Nakuji. Was a Bulgari? You do not have his name. Come out and Abayango, now I attack and we like her. You will start going looking round for people who know Jesus. You can put a bishop of peace. And you need Jesus. At a pampas, we shall talk. Now, we need Jesus in everything. That's what I mean. We need Jesus in everything. Mr. President, I would love you to go and make sure that everybody is inside here. Now, I want to go to the Sasa. Wadogo sana ni waje. Wadogo sana waje wakibie. Lakini wale ambao wanaweza pata information. I need them to get information. Information is power. In the same mood, I want the dance crew here. And we want to support them. Tunataka kuwa support? Nataka mcheze tena. DJ, we want dance again. Alafu, it will be a word next. Asante sana asko. Tomasoda leta na kaseme. Life nane yesu wacha nijibame. Ugleta nyama choma soda leta na kaseme. Life nane yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kaseme. Life nane yesu wacha nijibame. Kumbuka iji, pile na itia paso babwa. Wa Israeli, wali minya nyama. Sedingi andani, come down. Inje yakuna mani barwa. Inje kwa mlango damu Yesu inabonga. Come down. Kina Moses na Joshua andani. Urapata mkate wa uzima weokoka. Wachana na dhambi bye bye weokoka. My God, kwa shetani weondoka. Utapata more life. Waita please. Ukileta nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Ukileta nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Basi kwa nini nisinyam nitanyam. Na nitasema kanitam. Toka machaku sadi Dar es Salaam. Salaam. Hadi na tabasam tam. Chakula tam tam. Weo koka ui nyam nyam. Yesu ni mtam tam. Choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Ukileta nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Kumbuka iji, tile na itia Passover bwa. Ishi, wa Israeli, wali minya nyama choma. Ono yeme. Kuja nani sendingi andani. Come now. Inje yakuna amani barwa. Inje kwa mlango damu Yesu inabonga. Come down. Kina Moses na Joshua andani. Urapata mkate wa uzima weokoka. Wachana na dhambi bye bye weokoka. My God, kwa shetani weondoka. Utapata more life. Waita please. Ukileta nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Ukileta nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Yemana. Psalm 34:8. Oh, test and see that the Lord is good. King Solomon's tester. Dumbolo, dumbolo, dumbolo ya solo ni. Dumbolo, dumbolo, dumbolo ya solo ni. Dumbolo. Dumbolo, dumbolo, dumbolo ya solo ni. Dumbolo, dumbolo, dumbolo ya solo ni. Dumbolo. Dumbolo. Come on. We know about David. We know about the dancing David. We know about his son, a King Solomon and his son. Eh, like father, like son, Lord is speak, father, like son. Rah! And be a one, follow me, follow now. Me.
And we are one to the right, and to the right, come on, and to the left, and to the left, try me. Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, ebuge ugate. And to the right, and to the right, come on, and to the left, and to the left, try me. Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, ebuge ugate. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, I need the dumbolo. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, I need the dumbolo. We have Jesus, we have freedom, we have power, we have wisdom. They call me good Mandela, cool again, Jacob, but the boy just see ya done for shiva. We have Jesus, we have freedom, we have power, we have wisdom. They call me good Mandela, cool again, Jacob, but the boy just see ya done for shiva. Into the right, into the right, come on, into the left, into the left, why? Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, ebuge uka. Into the right, into the right, come on, into the left, into the left, come on. Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, ebuge uka. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, I need the dumbolo. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, I need the dumbolo. Nairobi, Kampala, Dumbolo, Dar es Salaam, Kinshasa, Dumbolo, Bujumbura, Kigali, Dumbolo, apiga dumbolo, apiga dumbolo. Nairobi, Kampala, Dumbolo, Dar es Salaam, Kinshasa, Dumbolo, Bujumbura, Kigali, apiga dumbolo, apiga dumbolo, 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 ya solo ni, dumbolo, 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 ya solo ni, dumbolo, I need a dumbolo. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, I need a dumbolo. Ronnie, kuja uambie Air Jordan.
Nilitusa huyu kijana hii kiatu kwa sababu ya kitu alipokuwa vizuri. Hii Air Jordan pesa ngapi? How much did we buy it? 4,500. 4,500. So mimi naangalia yule ambaye anafanya vizuri. Utavaa kiatu ya 10,000. Na unakanyaga naye unamwambia dadi ni aje. Hebu mwambie dadi ni aje. We are very happy to be here. Mbarikiwe sana.
tusiende. Kabla tujaperform, naomba tumalizie na kuperform. Ningependa pia kushukuru Bishop, First Lady, Madam Moses, awalimu, na hata nyinyi. Nyinyi ni watu wa maana sana, si ndio? Staff yote, Mrs. Lumumba Agnes, Mrs. Lumumba Jaffi, tunashukuru sana. Staff yote ya Eatiston Community, umetukumbuka na tunafurahia. Na tumefurahi kuwa hapo. Asanteni sana. Mkiwa studio kuna jambo nilisema kwamba ukichukua nani ako na noti? Kuna mtu ako na noti? Noti hata kama ni vipi tu. Nataka tu kudemonstrate kitu hapa. Asante sana. Sisi unajua vibeti ziko mbali. Asante. Sasa mnaona hii nimeishika noti ya 100, si ndio? Si ndio hii noti ya 100? Hii noti nimeishika hivi na ikunja. Unaona venye naikunja? Na nimeitupa chini, na ikanyaga. Wakati unatembea kwa njia na ukokote hii noti kama imekanyagwa hivi, imelose maana yake. Si bado tu naweza baia kile kilo lo kilikuwa na noti. Ni yenu na hata sisi tumesherekea kwa sababu
Yeah, Mungu awabariki sana. Kama ulikuwa kama 10 years. Sasa hii 2021 si inaisha. Next year utakuwa 11. Yeah? 11, si ndio? Na kama ulikuwa 11 unaenda 12, si ndio? Sasa unaenda kiwango kingine. Unapoenda kiwango kingine na muendelee kupenda Mungu sana na kuendelea na obedience vile ambavyo tumekuwa tukifundisha. Na hebu niwakumbushe tu ile wimbo yangu, mnaikumbuka? Ile wimbo yetu ya maneno matatu. Who can remember? Yeah? Number one? Ile wimbo maneno matatu. Number one? God? Discipline? God? Discipline? I from back, discipline? God? Napana, nataka tuende vile tunaendanga. God? Discipline? Hard work. Hard work, discipline, God. God, discipline, hard work. Discipline, God. Mtu ambaye asemi hawezi pata hiyo zawadi. Atwende tukiongeza mbio. Hard work, discipline, God. God, discipline, hard work, discipline, God. God, hard work, discipline, God. God, discipline, hard work, discipline, God. God, discipline. So, as you go to the next year, we are going with that motto. We are ready to obey God. We are ready to hard work, to work hard, and we are ready to have discipline. Mungu awabariki sana na nataka kusema asante sana kwa Madam CEO kututembelea. Wangapi walifurahi kwamba Madam CEO ametutembelea leo? Tupiga makofi na vigelegele, vigelegele vizuri. Wangapi wanapenda Western Nyota TV? Makofi tena mazuri. Wangapi wanapenda huyo mtu wa kamera anaitwa nani? Ai, mnamjua? Eh, wangapi wanapenda Esbon? Tupigie makofi mazuri. Thank you. Na ule anawafanyishaga Saturday anaitwa nani? Yeah? Victor Kweli. Saidi anaitwa nani? Yeah? Seje? Mekesa. Memuona? Yes. Tunaweza kupiga makofi yake? Yes. Asante sana. Mungu awabariki wote. Na Mungu awabariki Eating Stone. Na mnapoendelea na sherehe siku ya leo, msherekee vizuri, mkule. Hizi vyakula muhakikishe zimeisha. Sawa? Mnakula, mna dance kidogo, mkitoka, ukisikia njaa unafanya nini? Mpaka mkuwe na kitambi kama ya Bishop. Nani unataka kuwa na kitambi kama ya Bishop? Nataka wakuwe wakubwa kama Bishop. Haya, Mungu awabariki. Nitaomba chairman, I just pray for them. And then, hata sisi kutoka itakuwa. Yeah. Ebu tuombe maombi yetu ya kuwabariki, alafu nyinyi mtabaki mkiendelea. Tuombe maombi ya kubariki kazi ya leo na sherehe ya leo, alafu nyinyi mtabaki mkiendelea. Tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, Bwana, tunakushukuru tena
sema Bwana ni asante. Asante kwa siku ya leo umetuwezesha. Tumeiona ni kwa sababu ya mapenzi yako. Tunakumbuka siku moja kitambo kidogo ulizaliwa katika kijiji kimoja Bethlehem. Ukazaliwa ili uje kuokoa ulimwengu, uje ukatutoe katika dhambi tuliozaliwa ndani. Baba tunasema ni asante tunapokumbuka kwamba ulizaliwa ili utuokoe. Tumekuwa kwa sherehe hii. Tumeshiriki vyakula mahali hapa. Tumekunywa vinywaji mahali hapa. Bwana tunaomba Bwana uzidi kuwa Mungu wetu. Utubariki Bwana ili vyakula hivyo vituongeze afya na nguvu mwilini mwetu. Asante Jehova. Asante kwa wote ambao Bwana wamekuwa pamoja nasi. Tunaomba Bwana eating stone iweze kubarikiwa. Watoto hawa waweze kubarikiwa. Kazi hii yote iweze kubarikiwa. Asante kwa wale ambao wameshughulika hata jikoni Bwana uweza kutayarisha vyakula hivi. Tunasema ni asante. Asante hata kwa ajili ya mkurugenzi mkuu wa Western Nyota TV kututembelea pamoja na wafanyakazi wote. Bwana ukawabariki hata watakaporudi Rongai uwe pamoja na wao. Asante Bwana kwa ajili ya director ambaye Bwana amesimamia kazi hii na mwenye amebeba maono haya. Baba uzidi kumbariki, kumpatia hekima na maarifa jinsi atakavyofanya kazi hii. Baba tunasema ni asante. Uzidi kumpatia nguvu, utuongoze. Hata tunapotarajia kuingia katika mwaka mpya, Baba tunakuomba uwe pamoja nasi. Ubariki watoto wetu wote Bwana. Uwalinde watoto wote Bwana. Uwabariki watoto hawa Jehova. Mabaya juu yao Yesu ondoa. Visirani juu ya hawa watoto Yesu ondoa. Magonjwa juu ya hawa watoto Baba ondoa. Baba tunasema asante, maana utatenda haya yote. Tunakushukuru na tunakuinua. Na ni katika jina la Yesu Kristo, ni Mungu wetu mkuu tunaomba. Amen. Mungu awabariki. Haya, very good. I just want to say thank you so much for your attendance and visit. Na zawadi ni yako. Life nane Yesu wacha nijibame, ugleda nyama choma soda leta na kasembe. Life nane Yesu wacha nijibame, ugleda nyama choma soda leta na kasembe. Life nane Yesu wacha nijibame. Kumbuka Egypt ile night ya Passover boy. Wa Israeli wali minyanya machoma. Ono yeme, give it up. Kuja kuja nani sedingi andani, come now. Inje ya kuna amani barwa. Inje kwa mlango damu Yesu inabonga. Come down, kina Moses na Joshua ndani. Urapata mkate wa uzima weokoka. Wachana na dhambi bye bye weokoka. My God, kwa shetani weondoka. Utapata more life, wait up please. Ukileta nyama choma soda leta na kasembe. Life nane Yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kasembe. Life nane Yesu wacha nijibame. Ukileta nyama choma soda leta na kasembe. Life nane Yesu wacha nijibame. Basi kwa nini nisinyam, nitanyam. Nitasema kanitam. Toka Machakos hadi Dar es Salaam. Salaam. Hadi natabasam tam. Chakula tam tam. Weo koka uinyam nyam. Yesu ni mtam tam. Waita. Ukileta nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Ukileta nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Kumbuka Egypt ile night ya Passover boy. Wa Israeli wali minyanya machoma. Ono yeme. Give it up. Kuja kuja nani sendingi andani. Come now. Inje ya kuna amani barwa. Inje kwa mlango damu Yesu inabonga. Come down. Kina Moses na Joshua ndani. Urapata mkate wa uzima weokoka. Wachana na dhambi bye bye weokoka. My God. Kwa shetani weondoka. Utapata more life. Wait up please. Ukileta nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Ukileta nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Nyama choma soda leta na kaseme. Life nane Yesu wacha nijibame. Yemana. Psalm 34:8. All test and see that the Lord is good. King Solomon's test. Dumbolo, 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 ya solo ni. Dumbolo, dumbolo, dumbolo.
dumbolo ya solo ni pe dumbolo. Ani pe dumbolo. Pe dumbolo, dumbolo, dumbolo ya solo ni pe dumbolo. Dumbolo, dumbolo ya solo ni pe dumbolo. Ani pe dumbolo. Come on. We know about David. We know about the dancing David. We know about his son, a King Solomon and his son. Yeah. Like father, like son, Lord is big, father, like son. And we are one, follow me now. And we are one to the right, and to the right, come on, and to the left, and to the left, turn it. Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, Ebuge Ugate. And to the right, and to the right, come on, and to the left, and to the left, turn it. Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, Ebuge Ugate. Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo. I need pe Dumbolo. Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo. Yo, I need pe Dumbolo. Hey, hey, hey. We have Jesus, we have freedom, we have power, we have wisdom. They call me good man, dala kula genji kubo madobojo desi yadana for shizo. We have Jesus, we have freedom, we have power, we have wisdom. They call me good men, dala kula kinte kumbu madamoche desi yadana for Jesus. Fall into the right, into the right, come on, into the left, into the left, why? Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, ebuge ukate. Into the right, into the right, come on, into the left, into the left, come on. Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, ebuge ukate. Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo. I need pe Dumbolo. Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo. I need pe Dumbolo. Nairobi, Kampala, Dumbolo. Dar es Salaam, Kinshasa, Dumbolo. Bujumbura, Kigali, Dumbolo. Apiga Dumbolo, apiga Dumbolo, Dumbolo. Nairobi, Kampala, Dumbolo. Dar es Salaam, Kinshasa, Dumbolo. Bujumbura, Kigali, apiga Dumbolo, apiga Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo. I need pe Dumbolo. Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo, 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 ya solo ni pe Dumbolo.